chaka no murubiryo bwabarai aho bakuru wa se county ya Kisii bagenderere ko mumucya omukonyi bw'umurayi bw'ense ya Kenya rigadigashagwa asekeri abona nigo aberega ko akoboko mu rubiryo bubu bagi bw'ikibesa omanyekaine buna one man one vote one shilling kintu batebere buna nigo ari nekerenga yuko bagana aba Kenya uko na kinga kicyo ko igora mu rubiryo bwa match ocagetwe no mu women rep o Kisii county ase ebunge ya kitutu cha North omubunge gwechinseme cho Jafet Nyakundi niga momochirie gashagwa na komubori ya kwerusana na siasa gose aetige emrimo murikicho Eric Maobe niga renga somo yugo yu asenseme yu na mwono niga utawalika ni roboti ya kubwati ya senchera yu wikirano njini mnataka one man one vote ama mnataka barabara itegenezo one man ama barabara barabara ama one man stima ama one man Na se chinsemo cha sumbugo higo toke mewodi ya sensi mebunge ya kitutu cha North County ya Kisii abo asomo yega omoneno nyari kubogo kuwariga nigwa abo kuhigeka ige sima kia mache ikyo kia limetu ese chinseme chuko etira sobi siyumu imerepwe County ya Kisii Donya Doris Aburi abo sabarai au au gati abu mbunge buwe chinseme cho Jafet Nyakundi babiriba kugikiria mangana abu anguiga kuru asomo konyi bumu raiwe nsari gathi gashagwa Asikiri yaba atabiribuna ni gabiri kawaswana na ni ngana yubu bagibu echipesa. Eyo emanyika inimuna one man, one vote, one shilling. Asikiri yaba atabiribuna ni gengane yedigete kubagekania haba Kenya. Sisi kama wakisi, iyo manene ya one man, one vote, one shilling, sisi ya tuko. Kwa sababu tunataka maendeleo ipelekwe katika sehemu zote za inchi yetu ya Kenya. Na mheshimiwa William Ruto alipochaguliwa. Hakuchaguliwa kwa sababu anatoka kabila fulani. Alichaguliwa kwa sababu tulikuwa tunajua tukimchagua ni maendeleo tunataka. Hii mambo Gachagua anatuambia sisi kama wanachama wa Ford Kenya. Tangu Gachagua ingie kwa ofisi, hajawahi kanyaga hapa Kisii. Hatutaki uongozi wa ukapira, aende huko Kikuyuni. Tangu achaguliwe kama Vice President, hajawahi kuja Kisii. Wanyana bonya kundi nigo amuburire tabaisa kumugosereria muraiweza Dr. William Ruto wetera ase chinkwa na chae asate birumna nigo chigosegeta obogesa ku imeense ya Kenya nago tebabuna mu muraiweza ya Kenya Dr. William Ruto ligalengene libagaliki yali ogochora bangao buna omokonyo ekulinde akamochora ligadi gashagwa ago chikobo mokonyo e asobo chori bonene bwaeta awache kujaribu kutisha rais stop trying to intimidate the president by using your clan or your region. That region, it is William Ruto who went and campaigned in that region and got the number of votes that he got. You are very lucky because William Ruto and the leaders that back then had an opinion of a different person. Wanyana bwoni go amuburire gashagwa go chikwerusi ya sekiruge kibuna mokonyi bumura iwense. Wanyatago chikubuatira na numura iwense ligo ikiraniria aba na inchi alibaba liriteira. Asikiria muna hachiga kiechiga tali echogu waka siyasa. Mimi nataka kumuambia, kama yeye amechoka na serikali ya William Ruto, wacha ajiuzulu, awache watu wengine waendelee na kazi. Kwa sababu hatutajihusisha na maneno ya siyasa wakati huu. Kwa sababu kazi yake alipewa ni kumsaidia Rais William Ruto. Sisi tunataka kumuambia, akuje hapa kwanza, asikie shida ya watu wa Kitutu Chache North kwanza. Kabla atuambie maneno mengine ya one man one vote, akuje hapa atuambie shida ya wananchi wa Kenya. Sisemo yayo muhimu ndirepwe kaunti ya Kisii Donya Doris Aburi nigo arule birenge libia na kubolia serikali kuligia chinchira a ocho konyora ebangira chikogenderia ense ya Kenya asoko beka ebanga se bintu biri bitali byenge ncane na mono gucia sawa Kenya. Mimi kutoka mwanzo nilisema kuna vitu hata watoto wetu wanatumia kule shuleni ama ile iko haraka kutumia ndio unatoka kwa nyumba asubuhi. Hizi vitu zikitolewa, pesa zitafutwa kwa mali nyingine, mimi hata na support. Waongeze bei ya pombe, iwe kali sana. Ikuwe very expensive. Bei ya sigara, uziwa hata kale kakijiti moja, thau. Ile vitu inafanya watu wanaumia, ikuje sasa itupatie sisi kina mama, tuongezewa kama hiyo pesa ya ngafu. Watu wapate kwa barabara, tuangalie the nitty gritty. Ni wapi pesa inafaa itoke, penye ina faida. Kweli kwa pombe. Pombe kuna faida gani kwa mwili? Madaktari mtatuambia. Onyena bo, nigo ate birebuna edioko kea niya kwemurunga niya kwa wananchi. Nigo ara chigotirina amuna borobo gwetira asoko gania ebangenya alikoba keo kea niguwa gwetira asibintu biribaga netie asubo gimabuwa bo buwakira lituko.
hizo vipengele ziangaliwe, zitolewe, mwananchi asipige kelele kwa sababu sisi ndio wao ndio our bosses. So if the boss is complaining, you listen to what the boss is saying. Na mwananchi amesema hizi vitu zina affect maisha yao ya kila siku. Mama County, wewe ukiangalia vizuri, tetea anapiga kelele. Kuripoti Rita TV kutoka Chinse Mocha Sombogo kutoka ime bunge ya Kitutu Church North, County ya Kisii, nchini Konkuru, kwa Eric Maube.